après. Mimi ni mtu ya hapa tu suru. Na vile tuko sai, vile watoto wako nyumbani. Tuko tu tunanunua mahindi. Hakuna yani tunanunua mahindi lakini sai vile miko mwangaza hivi. Siko iko njaa na ng'ombe ilienda mbali maji. Watu vile watu wako nyumbani, mahali wanaenda kuleka ng'ombe ni mbali kidogo. Alafu si watoto wako nyumbani. Bei ya mahindi ni 90 korokoro. Tunanunua tu hiyo, tunasurvive hiyo maisha tu. Kwa maana na maragwe tena ni 200 korokoro moja. Lakini maji ni karibu, iko tuko na bowl ya iko karibu kwa nyumbani na maji mtoni mbali kidogo.